Ucheshi na uchangamfu wa watoto hawa unaficha changamoto zilizowazonga na kuwakosesha raha maishani. Tabasamu na muonekano nyusoni mwa watoto hawa baada ya kujiunga na kituo cha Don Orione inaonyesha kupata taswira ya maisha yao siku za usoni. Kituo cha Don Orione kinapatikana upande wa Ongata Rongai, maeneo ya Kandisi, kaunti ya Kajiado. Kituo hiki ni shirika la hisani lililoanzishwa na kuendeshwa na Sons of Divine Providence, jumuiya ya kanisa Katoliki. Sons of Divine Providence ni taasisi ya kidini ya Kikatoliki iliyoanzishwa naye Luigi Orione mnamo mwaka wa 1893 nchini Italy chini ya haiba ya mwanzilishi wao. Sons of Divine Providence wamejitolea maisha yao kusaidia maskini, wazee, wagonjwa, watu wenye ulemavu na wanarika. Don Orione asili yake ni nchi ya Italy na imeweza kusambaa kote duniani katika nchi zaidi ya 33. Bara la Afrika, kituo hiki kikipatikana katika nchi 6, nazo ni Ivory Coast, Burkina Faso, Togo, Madagascar, Mozambique na Kenya. My name is Richard Magana Manyara. I'm the project manager at Orione Community Training Center. This institution works with children and youth with mental conditions and syndromes. Children and youth living with the conditions such as autism spectrum disorder, cerebral palsy, Down syndrome, the like. It has its origins right from Italy, where the founder comes from. That is Saint Luigi Orione, who saw it fit, according to his charism, to work with these children or these persons because they are the most vulnerable. The congregation is present in over 33 countries in the world. And here in Kenya, we have two centers where we are presently, in Ongata Rongai, Kajiado County, and then in Kafurugi, in Murang'a. Hapa Kenya, kilianzishwa mnamo mwaka wa 2005, pale ambapo vituo hivi ni viwili, vikiwemo moja upande wa Kafurugi County ya Murang'a na kingine upande wa Ongata Rongai County ya Kajiado. Don Orione ilianzishwa na nia ya kusaidia watoto waliolemaa akili kwa kuwapa huduma mbalimbali kama vile kuwapa mafunzo spesheli, kuwasaidia kunyoosha viungo mbalimbali maarufu physiotherapy na kadhalika. Hii imewezesha watoto hawa kupata matumaini ya kuishi na kuonyesha jamii kwa jumla kuwa hawa vilevile ni binadamu kama wao, kwani mara nyingi unyanyapaa hukithiri sana kwa watoto walemavu. Kituoni humu kuna mafunzo aina yanayotolewa kama vile elimu maalum, urejesho ndio rehabilitation, mafunzo ya ufundi, ukulima pamoja na uhamasishaji wa jamii. So our work is organized in three main areas of special education, rehabilitation, vocational training and farming, and community outreach and participation. Here we majorly deal with four kinds of condition, that is children and youth diagnosed with autism, those who are diagnosed with cerebral palsy, Down syndrome, and those who are intellectually challenged. The main services that we offer here as an institution, we've categorized them in three areas. The first one is the area of rehabilitation, whereby we have the occupational therapist, the physical therapist, and the speech therapist. The area of education, our system is purely special needs education, and the area of vocation, whereby we offer farming at the moment. Hali za afya wanazozishughulikia hapa ni kama usonji ndio autism, ugonjwa wa kupooza kwa ubongo ndio cerebral palsy, ulemavu wa akili pamoja na ugonjwa wa Down syndrome. Nazo huduma wanazozitoa ni kama vile kukanda viungo na misuli kwa walemavu ili kuwasaidia kunyoosha viungo vilivyoganda, jinsi Cornelius Langat ambaye ni mwalimu wa kunyoosha viungo katika kituo hiki anavyonieleza. Here with us we have some equipment that we use in our physical therapy room when we are doing what we call pediatric physiotherapy. So right from there we have some balls. We have from the far end the peanut ball, the big therapy ball, and the spike ball, and the roller. And basically the work of these balls is to stimulate the child muscles, nerves, what we call vestibular stimulation, so that the child can be able to attain those developmental milestones, maybe controlling neck, sitting,
Okay, this is the coach or the hospital bed. So we normally, depending on the severity of the condition of a child or the hyperreactivity, we choose to put the child in the coach or we put it on the mat. So if a child is a bit calm, there is no risk of falling, we use the coach to do our physical therapy session. That is stretching, sit to lie exercises, training to sit. Yeah, and here we have a wheelchair because you see some of the kids, maybe due to conditions such as cerebral palsy, they may need an aid like the wheelchair. So this is the wheelchair that we normally use to move them around when they are in our institution. Pia, kuna huduma nyingine ya kuwawezesha kuzungumza ndio speech therapy. Regina Mbogwa, kando na kuwa mwalimu mkuu wa kituo hiki, vile vile anatoa huduma ya kuwawezesha watoto hawa kuzungumza. So in the area of speech, I basically improve the communication of both adults, teenagers and youth, both with different conditions and typical persons who may have challenges when it comes to communication. We have different challenges when it comes to speech and language. In the area of speech, we have those who stutter, we have those who've lost speech due to injuries, we have those who have delayed speech and language, we have some who are good at receptive language, they're good at following instruction, but when it comes to expressing themselves, they have a challenge. They also come for our services. We have some who have difficulties when it comes to feeding and swallowing, and that is also my area that I major in. Huduma nyingine ni kuwasaidia kuwawezesha kufanya mambo ya kawaida kama vile kuenda msalani, kupiga mswaki miongoni mwa mengine, ndio occupational therapy. Na kutokana na maonyesho haya, ni ishara tosha kuwa ulemavu sio upungufu, na hawa ni watoto kama mtoto yeyote yule, na hakuna haja ya kuwatenga. Badala yake, ni vizuri kuwaonyesha upendo ili waweze kujihisi wao vile vile ni kama binadamu. Persons with intellectual disability, they develop like any other typical person, apart from different limitations that they have. So they need to be included like any other person. We need to interact with them. We need to communicate with them. They have their own ways of communicating because majority have challenges when it comes to communication. But still, even if they are verbal or nonverbal, they do have a way that they use to communicate. So it's for us to include them, interact with them. When we see them around, let's not stare. Say hi. Yeah. Let's include them, churches, different activities, social events that we ourselves enjoy. It's always good to accompany them because they do understand. Cognitively, they are okay. They understand, they relate, they enjoy. Yeah, that's all I can say, but again, let's be their voice. Nao wazazi wanaowaficha wana wao waliolemaa wakihimizwa kujitokeza na kuwapeleka katika vituo kama hivi ili wapate kusaidika kiafya. Okay, what I can say to the parents outside there, you see, there is a verse in the Bible which says every good gift comes from God, and we normally pray for God to bless us with children, and sometimes children are born with conditions. So if you found yourself having a child with condition, please don't hide your child. Bring your child to get these services because I said we have some success stories. So you never know, maybe if you bring your child to receive these services at an early age, we might get the resource, or the child might get all the developmental milestones and we will all be happy. Liz Mukami, ambaye ni mzazi katika kituo hiki, mwanawe Jesse Amadi, mwenye umri wa miaka 9, ana hali ya usonji ndio autism, na ananieleza manufaa aliyopata kwa kumleta hapa. My name is Liz Mukami. I'm a parent in this school. My son is called Amadi, Jesse Amadi. He's 9 years old, so I'm here to celebrate with my son. He comes to this school, and well, what I can say about the school is that we've really gained a lot because most of the schools around supporting intellectual disabilities, they're very costly. But what you find about this school, it's very affordable, and the teachers are experts, they are well trained. So the same level of service we would get for
maybe up to 10 times the normal cost. We get it here at a subsidized cost. What I would want to say is that don't hide the children. Just bring them out. Like Orione here, we had a very interactive day where the local community was interacting with our children, which is a very good thing because now everybody else here knows how to treat children with such conditions. So don't hide the children, just come out. I know it's not easy, but just gather some strength and bring your children out. They will get good care, and the earlier you do it, the better for the child. Mbali na masomo na huduma zinazotolewa hapa, wanafunzi pia wanafunzwa kuhusu kilimo, kikiwemo kilimo cha nyumba ya kiondio greenhouse, na pia kuzingatia kilimo cha peupe ili kuwafunza vilivyo na kuhitimu. Ya tatu na ni ya mwisho ni vocational training area. Hapo sasa ndio niko, area ya mwisho. Katika hii area, inawafunza hawa wanafunzi walemavu wenye wako na miaka 16 na zaidi mambo ya ukulima. Ninawafunza activities kadhaa pale kwa shamba. Na tukiona kwa mfano hii picha yetu hapa, hawa wanafunzi kuna kazi wanafanya pale kwa shamba. They are doing different activities. For example, the first picture here, they are harvesting beans. They are harvesting beans. The second, they are feeding poultry, because also we have poultry, so they are feeding poultry. The third picture, this is the greenhouse where they usually go and harvest tomatoes. They also go and do maybe applying of organic manure. Benjamin, ambaye ni mwalimu wa kilimo hapa, ananieleza kuwa bidhaa wanazozikuza wao huuzia jamii iliyoko karibu, na hela wanazozipata wao hulipa wao hawa wanafunzi, kwani ni kazi ya mikono yao na ni pale ambapo huwawekezea kama akiba ili waweze kutumia kwa siku za usoni watakapokamilisha masomo yao hapa. After 2 years, we also employ all these students for another 2 years, whereby our center pay them. They pay them their salary, and they save their salary in a various account. After these 2 years, we call the parent. We graduate, the student graduate, we call the parent, we sit down with the parent, then we discuss which kind of project the parent want her or his students to go and do at home. That's now where we agree. Then from there, we create an exit, but finally we make a follow-up to our students. Kando na kutoa mafunzo ya darasani, kituo hiki vile vile hujihusisha na mambo ya ukulima. Na wanalima vyakula kama vile mahindi, maharagwe, mandizi, sukuma wiki, kabeji na vinginevyo. Kituo cha Don Orione kina wanafunzi takribani ya 70, nao walimu pamoja na wafanyikazi ni 30, na kwa hivyo kazi inakuwa ni rahisi kushughulikia mahitaji ya kila mwanafunzi. Okay, currently we serve a population of 70 children here in Kandisi. In Kafurugi, we have at least 40 children, and we have a personnel of at least 30 people in between Kandisi, and then in Kafurugi we have at least 15 people. So in total we have 45 personnel working in our institutions here. Definitely supported by our congregation, the formation houses, and volunteers. Yes. Classes. We have presently in Kandisi, we have 6 classes. We call them 6 levels, really. Shule hii ni ya kutwa na wala si ya bweni. Richard Magana, ambaye ni meneja wa miradi wa kituo hiki, ananieleza ni kwa nini. Like I earlier mentioned, the congregation is present in over 33 countries. And all in all these countries, excluding Kenya really, they have these centers that we've seen them as boarding facilities. And based on that experience and seeing how a child can be brought into an institution that is a boarding facility at the age of even 2 years, and that child literally passes on at the age of 65, not having seen the family, no contact. So for us, we realize, as again, we try to build on good practice, right? For us, the family is a very integral part of our beneficiaries. So they also have to play their part.
So we have the kids here until 2. We are able to give the families time, opportunities to go fend for their families and children. But then in the afternoon, the bus, they'll need to come and pick up their children. So that also the child can see the school, all the facilities, and also the family love that is very key. That is why we really try to avoid the boarding facility. Kufikia sasa, wameweza kupiga hatua kadhaa na angali ana maono kuwa wanaenda mbali. So we've really grown, and I would say we are now expanding under our new theme of safeguarding, where we not only want to start centers as this, but rather to visit every other county, every other community in need, so that we can continue to share the good experience, the progress. Ni kituo ambacho kimeweza kurejesha matumaini na kutia tabasamu katika nyuso za wengi. Kituo cha Don Orione. Nikiripotia tafsiri ni kiwa Ongata Rongai County ya Kajiado. Jina langu ni Alice Njeri.